Naam, mtazamaji, watu wawili wamefariki katika mazingira tatanishi kufuatia uvimbe usio wa kawaida kujitokeza mwilini na kuugua kwa muda mfupi katika kaunti ya Kakamega. Kisa cha hivi karibuni kikifikisha idadi ya watu wanane sasa, huku uchunguzi ukianzishwa. Watu wawili wamefariki katika mazingira tatanishi kufuatia uvimbe usio wa kawaida kujitokeza mwilini na kuugua kwa muda mfupi katika kaunti ya Kakamega. Wawili hawa wamefikisha idadi ya watu wanane ambao wamefariki kupitia njia sawa katika kijiji cha Shine eneo bunge la Sinyalu, kaunti ya Kakamega. Watu kadhaa wamekuwa kiaga mmoja baada ya mwingine baada ya kuugua kwa muda mfupi. Familia Anthony Wiraka aliyefariki hapo jana ipo mbioni kuandaa mazishi yake. Andrew ni wa hivi punde kufariki kutokana na maradhi yasiyoeleweka na ambayo hadi sasa chanzo chake hakijabainika na wahudumu wa afya. Hakuniambia tuna kimya zimeandikia sasa nitoe. Ndio. Ni kidole tu hapa. Tukatu tu kamepinga tu hapa. Sasa huyu mtoto wangu alikonjeka. Alikuwa anakonjeka tu na anafumilia anatembea. Hata mimi nilikundua tu kama yeye anakonjeka kabisa. Sasa ile siku yenye alikonjeka anachukua anasikia uchungu, ndio bibi yake akakuja akaniambia, mama, watu kanaumia hapa kwa nyumba. Kulingana na mhasiriwa, dalili za uvimbe huu unatokea kwa mkono wa kushoto. Vidonda vinachipuka, kisha ugumu wa kupumua unafuatia. Kijana akakula mkono. Mkono huu tu, wanafuranga tu huu mkono. Ikakuwa tu hivyo tena ikatoka ngozi, ikakufa, ikazika. Kidogo, mwingine akakufa huko ngambo tena mkono tu, hapo ngambo kidogo. Mkono huu tu, katoka ngozi tu hivyo. Akakufa. Kulingana na waathiriwa, tatizo lilianza walipobugia pombe haramu ambayo inaaminika haikuwa salama kwa matumizi. Sasa huyu mtoto tulimuuliza, akasema mtoto mwingine huko chini alimuitia pombe. Akampea pombe, akakunywa. Madaktari kutoka Wizara ya Afya katika kaunti ya Kakamega walizuru kijiji hicho na wanatarajiwa kutoa taarifa kamili kuhusu ugonjwa huo ambao umeangamiza watu wanane na kuacha wengine 22 wakiugua nyumbani. Paul Kirobi, TV 47, Nairobi.